Gavana wa Homa Bay Mama Gladys Wanga ameweza kumkaribisha Rais William Samoei Ruto upande wa Homa Bay County katika ziara ambayo Rais William Samoei Ruto atakuwa anaanza ya siku mbili upande wa Nyanza Region. Kinyume na mwaka uliopita kipindi Mama Wanga aliweza kumtoroka Rais William Samoei Ruto alipoanza ziara ya kikanisa na kaunti yake Homa Bay, kwa sasa mwaka huu 2023 ameweza kumkaribisha na kuomba viongozi wote kuweza kujitokeza kumlaki Rais William Samoei Ruto siku ya Ijumaa tarehe 12 Januari mwaka 2023. Kupitia kwa barua ambayo Mama Gladys Wanga aliweza kuichapisha kwenye mitandao yake ya kijamii, Mama Wanga alisema Rais William Samoei Ruto anatazamiwa kukagua miradi mbalimbali upande huo wa Homa Bay, kama vile mradi wa kwanza kuanzisha msingi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu zinazotambulika kama affordable housing. Mradi wa pili, Ruto atakagua mradi unaoendelea wa fish market wa kuunda kiwanda cha samaki. Mradi wa tatu, Ruto ataanzisha ule mradi wa Homa Bay Town Municipal Market, mradi utakao hakikishia wafanyabiashara mazingira bora ya kufanyia kazi zao za uzaji wa bidhaa. Rais William Samoei Ruto mnamo siku ya Ijumaa ataanza ziara yake ya siku mbili upande wa Nyanza, ambapo mnamo siku ya Jumamosi tarehe 13 atamalizia upande wa Rarieda constituency katika sherehe za kumkaribisha waziri wa ICT Eliud Owalo nyumbani baada ya kuweza kuchaguliwa kama waziri kwa serikali ya Rais William Samoei Ruto ya Kenya Kwanza. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na hii hatua ya Gladys Wanga kuweza kumkaribisha Rais William Samoei Ruto upande wa ngome ya Raila Odinga? Sema nasi, usikose kupiga subscription.